kati kati ami hakuna mungu mwingine ne kama we we kama we we bwana. kati kati ya ugu hakuna mungu mwingine ne kama we we bwa kama we we kama we we bwaa kama we we bwa kama we we kama wewe bwana kati kati a waalne akun mfawe ne kama we we kati kati ya akuna, kama we we bwa kati kati hakuna ni muwinki ne kama we we kama we we bwana, na we wanna, we bwana, na we wanna, we bwana kama, we wanna, we bwana kama, we we bwana kama, we we bwana kama, we we bwana, na we we bwana. Bwana is wasifiwe, asante nyote, huyu ni doctor Grace kariuki. askofu wa amazing grace international international ministries na Abundant glory international ministries ni mama wa watoto wa wahuduma na pia mama wa watoto mayatima ambao tunatunza pale kenya bwana wabariki sana nyote ambao mmekuwa mkisimama nasi katika maombi tafadhali ingia kwenye mtandao wetu that is www .org, ingia kwenye website yetu na pia unaweza kuingia kwenye youtube yetu na pia facebook uweze hata ku yani kwa ku, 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 kusambaza ili watu wengine waweze kujua ya kwamba kuna kazi njema ambayo inaendelea na kila jumamosi huwa na kipindi hiki ambacho tunaalika watumishi pamoja na watoto wao wahuduma watoto wa wahuduma pamoja na wazazi wao tunawaalika ili waweze kuja kutueleza mambo yanayotendeka katika maisha yao ili tuweze kujua namna ya kuweza kusimama nao katika maombi na hata, hata tunapofanya kazi pamoja ni kwa sababu wakati mwingine tuna, tunaweza kujikuta tukiwa kwenye shida kubwa mno kwa sababu ya kutojua namna ya kuweza kuwatunza watumishi wa mungu ambao mungu ametupa kwa hivyo leo ningependa uungane nasi uweze kusikia namna yani juu ya uridhi mnenaji wa siku ya leo ni askofu ambaye kwa kweli amejiandaa na ninajua ya kwamba mafunzo yake kwa sababu nimesikiza mafunzo yake wakati mwingi sana ana ya mambo ambayo ni ya undani sana na utaweza kubarikiwa ni, mtu, ni mtumishi wa mungu ambaye ana watoto ambao amewalea na wote ni watumishi Wato wake wote ni watumishi kwa hivyo ni mtumishi wa mungu ambaye ameheshimika sana sio tu nchi moja nchi nyingi amependwa na watu kwa sababu ya masomo ya bibilia ambao analetea anaotoa na kuwapatia watu kwa hivyo ningependa tuangalie kabla ya kwenda mno hebu kwanza tuombe baba mungu katika jina la mwanayo yesu kristo tunakushukuru kwa sababu ya wema wako na fadhili zako asante kwa wokovu nini asante kwa sababu bwana umejitolea ukajitoa ili uweze ukafa msalabani na kufufuka kwa sababu yetu tunakushukuru kwa yote ambayo umeendelea kututendea ili tuweze kuishi maisha ambayo ni matakatifu na ambayo ni maisha mazuri maisha ya milele baba tunakuhitaji katika kipindi hiki na katika maisha yetu uzidi kuwa pamoja nasi wabariki wote ambao wameingia kwenye, kwenye hiki kipindi ili waweze kubarikiwa wabariki mno mfalme wa ajabu tunakushukuru kwa yote katika jina na yesu kristo liye bwana na mkozi wa maisha yetu ni asante sana namshukuru mme wangu dktari richard kwa sababu ya kazi nzuri anaendelea kufanya kuweza kusimama nami ili niweze kufanya hii kazi kwa sababu hii kazi si rahisi lakini kwa sababu ya kusimama nami hii kazi imeendelea na itaendelea na inaendelea kuwa kubwa bwana ni mwema mambo ambayo na mazao matunda ambayo tunaendelea kuyapata ni ya hali ya juu matendo ma, yaani matendo ya mungu yamenishangaza katika hiki kipindi cha watoto wa wana wa wahuduma kwa hivyo ningependa tuangalie katika midhali kumi na tatu mstari wa 22 na mbili inasema mtu mwema huwaachia wana wawanawe uridhi bwana asifiwe na mali ya mkosaji huwa akiba kwa mwenye haki bwana asifiwe hilo ni neno la mungu sio mimi nimesema uangalie midhali kumi na tatu mstari wa kumi na mbili inasema ikiwa wewe unataka kuitwa mtu mwema ni lazima uwe na uridhi ambao utawatia watoto wako na watoto wa watoto wako wajukuu wako ni lazima wapate uridhi kwako kwa hivyo ikiwa wewe hauna chochote ambacho watoto wa yani wajukuu wako wanaweza kuridhi ujue wewe huwezi kutambulika kama mtu mwema sisemu ya kwamba uwezi kuingia binguni ujue ya kwamba wewe si mwema ni kwa sababu mungu miaka aliyokupa amekupa hiyo miaka yote sio tu ujitajirishe wewe mwenyewe na kuimba umaskini wako kila mara lakini ni wewe uweze kufanya kazi kwa bidii uweze kutengeneza mambo yote na maisha yako na ya watoto wako na watoto wao ili waweze kubarikiwa ni kwa nini ni kwa sababu kila wakati tulio nao ni tofauti mno wakati uliopewa na mwenyezi mungu unaweza kukusaidia kuona mambo ambayo yatatendeka katika maisha ya wajukuu wako na uweze kuwazuia kwa kuweza kuwatafutia uridhi ili wakati wao ukifika wasije wakawa watu ambao ni watoto wa, wa yani watoto wa, wako hata hawajulikani yani wakiambiwa babu yao alikuwa ni nani hata watu wataki kusikia Ati, yani haieleweki ujue ikiwa unataka kuacha mambo ambayo ni ya sifa utunze mali ambayo utaweza kuachia watoto, wadu, watoto wako uridhi na sio mali tu yani pesa A -a. ninasema ya kwamba kuna mali hata ya kiroho yani hali ya kiroho wao wajukuu wako waweze kumjua mungu na kumpenda juzi tuliweza kushangazwa sana na mjukuu wetu alipokuja hapa yani si tunamwona tu ni mtoto kuomba na kula akatuuliza je niruhusu niwaoshee vyombo siku ya leo akaosha aka, yani vikaoshwa vizuri nilimtazama nikaona aliviosha vizuri nkamuliza na sasa wewe hauko mbona uko unafanya hivyo wakati ule mwingine akatwambia unajua ni kwa nini nyinyi mmekuwa wajukuu mmekuwa wazuri sana kwangu mumenitenda mambo makuu mumenibariki yani upendo mnao mwingi kwangu i na mimi sasa namna ambayo ninaweza kuwashukuru ni kuwafa. yani mkinitunza vile mmenitunza na mimi pia nijaribu kutenda kitu ambacho kitawafurahisha yaani si tulishangaa ukitaka kushangaa wewe tafuta urithi hasa wakiroho wa jukuu wa wako, wa wa juku wako. midhari kumi na tisa mstari wa kumi na nne inasema nyumba na mali ni urithi apatao mtu kwa babaye bali mke mwenye busara mtu upewa na mungu skiza biblia inasema hivi ya kwamba ikiwa nyumba na mali watoto wako wanatakiwa kuridhi hata nyumba wanatakiwa kuridhi hata mali kwa hivyo hebu tengeneza mahali unapotengeneza ukijua ya kwamba una mtoto wako ambaye anatakiwa aridhi na sio mtoto mmoja tu watoto wako wote wapate uridhi sio kupendelea wengine wengine yni kuna watu ambao ungependa wa waridhi kwako na wengine na, na ni watoto wako utaki waridhi siku ya hebu tumsikize mtumishi wa mungu ako na mengi nakwamia ako na na nani mazuri na mtabarikiwa mwaite wenzako waweze kuingia kwenye mtandao waweze kubarikiwa na mwendelee kusambaza na mtabarikiwa mtumishi wa mungu ambaye atatunenea siku ya leo ni askofu bk nkere kutoka pale uingereza mke wake alitunenea wiki, lio, wiki mbili zilopita anakwambia amekuwa wa baraka mno alitunenea juu ya mambo ambayo ni ya mdani sana ya roho mtakatifu Ta wewe uingie kwenye mtandao utaona ebu niache sema yote nimpatie askofu BK. hii nafasi nzuri aweze kunena nasi karibu mtumishi wa mungu basi bwana yesu asifiwe sana uh, namshukuru mungu wakati huu uh, ninapokuja hapa mbele zenyu na kwanza nitoe shukurani zangu nyingi kwa mpendwa uh, askofu grace karioki na dad kariuki kwa ajili ya nafasi hiyo ambayo wamenipa ili niweze kuja kunena habari hii jema nashukuru kwa ajili ya kazi ambayo mnaifanya ni kazi nzuri sana na hata ile ingine mnayofanya ya watoto huwa inanipa nguvu kwa hivyo uh, mchana wareo ama jioni yareo ningaliongea kuhusu ulivi wa wana wa wahuduma asanti kwa ajili ya maono haya ambayo uh, askofu grace aliyepewa na mungu kuhusu wana wa wahuduma maana wana wa wahuduma huwa wanachukuliwa kama uh, hawahitaji jabu lolote hawahitaji masomo ma kubwa hawahitaji kulidhi hawahitaji jambo lolote na uh, wanaonekana kama sio wanadamu wa kawaida lakini naja uh, jioni hii jema kuwajulisha ya kwamba wana wa wahuduma vilevile nao wanahitaji ulidhi kutoka kwa wazazi wao mara nyingi tunajikuta ya kwamba Uh, wahuduma wameingia ndani ya huduma na wameingia pamoja na watoto wao wameingia pamoja na mali zao na baada ya pengine mhuduma huyu kuondoka na kuitwa akapumzike na mwenyezi mungu wakuta watoto wa, wa, wa mhuduma huyu waliyembaki wanashinda wana shinda nyingi zaidi maana mali ya baba iliweza kupeanwa kanisani wakajega kanisa wakanunua maproti wakainua kanisa na kwa hivyo mali ambaye ingeridhiwa na wana wake inakuwa imeridhiwa na kanisa na kwa hivyo watoto wanabaki bila chochote na baadaye hakuna mtu watakayekubuka ya kwamba babake huyu mtoto ama ha watoto alikuwa amepeana chochote alichokuwa nacho kule kanisani kwa hivyo ni lazima tuweze kuelewa ya kwamba kuna ulidhi wa wana wa wahuduma vilevile vile na wahuduma waweze kuelewa kuna ulidhi wa watoto wao wanapofanya huduma wanapotembea na bwana wanapowahudumia wanadamu wajue ya kwamba ni lazima jinsi alivyosema mtumishi wa mungu paulu akamwambia aitoe timotheo ya kwamba tumedhoa kwanza tano inasema ya kwamba ya kwamba ni lazima mtu awe ni mtu ambaye atakuwa uh, je wa kuchunga na, kufa, na kusaidia jamii yake na kuwa, yani anakuwa ni mtu responsible kwa jamii yake kwanza uitunze jamii yako kabila ya kufanya jambo lingine lolote na kwa hivyo hili ni jambo nzuri sana kwetu wapendwa hata wahuduma ya kwamba tunapohudumu tukubuke nyumba zetu wana wetu na baada ya kutoka ulimwengu huu kunalo jambo lolote laweza nya watoto wetu wakawa ni walivi vilevile vile. kwa hivyo ulivi ni kitu cha kwanza na cha maana sana hata abrahamu aliambiwa nchi atakayepewa na mungu ni yake uh, itakuwa ni yao wana waisraeli pamoja na watoto wao bwana yesu wapewesiva sana bwana yesu ainuliwe sana kwa hivyo kuna uli, ule, kuna ulithi wa wana wa Uh, wana wa, wa, wa huduma na lakini ulidhi wa wana wa huduma si kama ulithi mwingine wowote ambao wanadamu wanafanya katika ulimwenguni huu kuna tofauti dogo nami nitakuelezea vizuri ni tofauti aina gani hii basi mwana wa huduma kwanza ulithi wake uliyekubarika mpaka juu binguni ni ulithi wa kulidhi ndani ya nyumba ya mungu kufanya kazi ndani ya mungu uridhi huu ni wa maana sana hebu ni kuelezee kabila ya mambo mengine yoyote ya kwamba mwana wa, wa munduma anahitaji kuwa na uridhi wa kwanza ni katika hali ya kumtumikia mungu wa babake na kwa hivyo ndio unasikia hata mungu akisema mungu wa babako abrahamu ama jakobo akiambiwa mungu wa jakobo mungu wa isaka na mungu wa ibrahimu kwa hivyo hizi ni, e, ni, e, a, ni ngazi ambazo ni za ulithi na kwa hivyo mungu wa abrahamu aliwacha urithi kwa mwanaa isaka na isaka akawacha ulivi kwa mwanaye jakobo na kwa hivyo iliendelea namna hiyo kwa hivyo hebu nikuambie kwaza ulivi ambao unahitajika kwa mwana wa mwanahuduma uridhi wa kwanza twaweza kuona katika kitabu cha kutoka ha yake uh, kuanzia mlango wa ishirini na nane na hapo ya moja inasema hivi ndugu mpendwa nawe umlete haruni ndugu yako katika uh, ka, uh, karibu nami na wanawe pamoja naye miongoni mwa wana wa israeli ili anitumikie katika kazi ya ukuhani haruni na dabu na abihu na elezeri na idhamari wana wa aruni wnawe utamfanyia haruni, utamf haruni ndugu yako mavazi matakatifu kwa utukufu na kwa uzuri naye atawaambia watu wote wenye moyo wa heka hekima wa jaza na roho ya hekima na ma mavazi watakayoyafanya haruni nduguyo na wanawe Mavaz, uh, mavazi mat, matakatifu ili anitumikie uh, katika kazi ya ukuhani nao wataitoa dhahabu na uh, nguo ya rangi ya uh, sa, samawi na ya rangi ya zabalau uh, za za na ya rangi nyekundu na nguo ya kitanzi kizuri nao waifanya na naivera uh, wawili ma, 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 vi, vilivyo ungana kwenye eh, neha zote mbili na msipi wa kazi unaona pahara hapa jensi tumesoma tumesikia ya kwamba mambo aluni ahitaji kumfanyia ndugu yake ah musa na kwa hivyo ati atiumniete hapo ni jambo la maana hebu lizingatie akamwambia vizuri nahitaji ah, miongoni mwa ah, Uh, ati umulete haruni ndugu yako karibu nami na wanawe unasikia mtu anapoitwa na mungu huletwa karibu na mungu kwa ajili ya mazungumzo yake na mungu na mungu hakumwita amkaribie peke yake akaribie pamoja na, wanawa, na watoto wake wanawake kuna tunahitaji kusoma gani akaambiwa amtakase kumweka kado na kumfaliza mavazi mazuri yakum ya kumhudumia mungu na baadaye yakabio sio ya peke yake hata wa, wa, watoto wake ili waweze kumhudumia bwana yesu sifa sana na kwa hivyo sisi wahuduma tuna kazi kubwa sana ya kuwafanya watoto wetu waije karibu pamoja nasi tumkaribie mungu ili tuweze kufanya kazi ya nyumba ya mungu sio mimi nimesema wala sio aruni alisema ama ndugu yake musa ni mungu alimwambia mwambie mungu akamuita kwanza mungu alimuita na kumtenga aluni kuwa kuhani na akaambiwa uniletee karibu nami ili wapate na nafasi ya kuzungumza pamoja na mungu na sio yeye peke yake hata watoto wake wakaweza kutengwa kwa hivyo ni kusema nini kuna watu ni mwahi kuwasikia wakisema ati ya kwamba mungu ati kwa nini mhubiri huyu anahubiri pamoja na nyumba yake kwa nini watoto wake wako katika nyumba yani mwa mungu anafanya kila kitu sinia aliitwa kwani ni watoto wake hapana nisikize vizuri kuna watu wengi hawajawahi kujua jinsi ilivyo na ni kwa nini ambaye makuhani waliyeitwa na mungu kabisa ni lazima utakuta watoto wake umesikia watapewa hata ujuzi wa mambo ya kutumikia mungu ndani ya nyumba yake hata kama kwaweza kuwa na watu uh, wengine watakayewekwa wana warawii kumtumikia mungu lakini tunaona huyu mtumishi wa mungu aliambiwa yeye na wanaye kwa hivyo kumtumikia mungu ni uh, ulidhi mkubwa ya watoto wa mkuhani bwana sana. na wakaabiwa wacholewe mavazi ilingaa wametengwa kwa hivyo nataka kusema watoto wa wahubiri wametengwa ili wakawa walidhi pamoja na baba zao katika kazi ya kumtumikia mungu na ukiona pahali popote mtumishi wa mungu ama kuhani anafanya kazi ya ukuhani ni sadaka aba imetolewa wakabiwa hawatakuwa na ulidhi ule wa kwanza lakini watakuwa na ulidhi kutokanana na nyumba ya mungu chochote kitaletwa na watu na hata sadaka itakayotolewa na watu mungu akasema amewapa hawa kwa hivyo chochote na fungu la kumi kwa hivyo wana na mtu mwingine ambaye atahudumu katika nyumba ya makutano ya mungu akasema vizuri hapa hawa wana uh, wanahizo so, zote zinazoletwa zitakuwa ni zake na wahuduma wengine pamoja na jamii yake kwa hivyo ana uwezo wa ii hata mali itoka naye ndani ya nyumba ya mungu ili ikafanya watoto wake wakarihi masomo wakarihi afya bora wakalihi waka, maisha mazuri wakaridhi maana wameitwa katika ufalme wa mungu uliye na utajiri mwingi akarihi hata kutokana na mali maana medhali kumi na tatu kuanzia hapo ishirini na mbili inanena hivi Uh, isishina binasema mtu mwema huwachia wana wa wa wanawe ulivi na mali ya na, na, uh, anawachia wana uh, wa wanawake ulivi hebu tazama hapa ambaye mtu mwema mtu aliyeitwa na mungu anaweza kuwachia watoto wake ulivi kwa hivyo ulivi wa mali uh, mhuduma asiye na na hali yani imesemekana pungule kakaloleto ndani ya nyumba la mungu na hata mali zao na ng'ombe na kila kitu basi kimepewa mtumishi wa mungu na yeye peke yake na wale wengine ambayo watatumikia hema hiyo uh, wakiwa uh, wana wa kabila la lawalawii wamepewa kwa hivyo naye ana uwezo wa ku mambo haya ama zile urithi na kufanya kuwa na mali ambaye itakayeridhiwa na watoto wake na sio watoto wake peke yake itaridhiwa hata na watoto wa watoto wake jina la bwana yesu lipewe siva sana kwa hivyo ana urithi mara mbili ana urithi wa nyumba ya mungu na ndio urithi tunawapa watoto wetu kwanza ulidhi wa mungu ukikubalika ulidhi mara ile ingine tena na watoto wetu nao wajichunge sana wasije kuchanganya ulidhi wa nyumba ya mungu na mambo ya hanasa ya duniani kama wana wa eli walipokuwa wakihudumu na baba yao baba yao akaenda kando kidogo akawaachia bila hata kuwapa mawaidha wakaanzia kuharibu ulidhi wa nyumba ya mungu kisha wakaanzia matendo mabaya wajua lililotokea ni lipi yeye watoto wake wawili walienda vitani hawakurudi kisha yeye akaanguka kwenye kiti kwa unono wake akafa ni sababu ulidhi wa mungu hautaki mchezo na watoto wetu waelewe watoto wa wahuduma wasifanye huduma ya mungu na wakafanya huduma kule nje akondo wa kwanza kumi na moja inasema vizuri huwezi kunywa kikombe cha mungu aa um, wa, wa, wa damu ya kristo na unywe kikombe shetani hawezi kunywa zote viwili watoto wa huduma nikimalizia ili mupate urithi wa kiungu na wa kiulimwengu msichanganyishe mambo muko kanisani hudumani na mukitoka nje tena mwatenda mambo ya iku nje kwa hivyo ulidhi wa wana uluko ndani wahubiri nasi tujue tuna urithi wa wana wetu na watoto wetu tutawaachia nini tukitoka ulimwenguni huu kwa hivyo kila njia iwe ni ulidhi wa masomo wa mali watoto na watoto wetu ni lazima tuzingatia kuwa na mali tutakawachia watoto wetu hata generation yetu ya pili nao wa kwanza tuwafunze watoto wetu ulidhi wa nyumba ya mungu jina la mungu lipewe sifa na jina la mungu liwekwe juu zaindi na mungu tutaidie na watoto wetu wakaweza kujua wasitapatape kule nje kuna urithi ndani ya nyumba yako na kuna urithi wa mali mungu wa amani mwenye uwezo na mamlaka wabariki hadi tutakapoonana tena bwana uh, wabariki amen amen. asante sana mtumishi bkkwa kwa, hayo mambokweli ya ndani mno ambao meyazungumzia kuhusu urithi kwa kweli hilo ni somo la, la undani mno watu wanatakiwa aweze kujifunza nawe na kwa kweli nimeona vile ume, umetunza watoto wako kwa kweli watoto wako umewaridhisha mambo ambao ni ya baraka na ni ya milele bwana akubariki hongera sana askofu na ningependa tuangalie katika isaia 49 na atisa, mstari wa nane hadi 9 inasema bwana asema hivi wakati uliokubalika nimekujibu na siku ya uokovu nimekusaidia nami nitakuhifadhi nitakutoa uwe agano la watu hawa ili kuinua nchi hii na kuwaridhisha uridhi uliokuwa ukiwa kuwaambia waliofungwa haya tokeni na hao walio katika giza jinyosheni watajilisha katika njia na juu ya majabali watapata malisho bwana asema hivyo asante sana kwa neno la mungu anasema ya kwamba tutaridhishwa mahali ambapo palikuwa na ukiwa tutapata urithi ambao ni bora kwa hivyo ujue aijalishi hali yako imekuwa vipi lakini ujue ya kwamba mungu ameahidi na mungu ahadi zake ni za amina na ni za milele amesema hivi ya kwamba wewe ambao ulio pale amesema ya kwamba wakati uliokubalika umefika ni wakati uliokubalika ni wakati huu tulio nao ambapo mungu anasema wewe uje kwake wewe uliolemewa na mizigo mizito na atakupumzisha kwa hivyo njoo kwa yesu utabarikiwa utaweza kuridhishwa mambo ambayo wewe ukuwa unajua unastahili mahali ambapo palikuwa ni ukiwa mahali ambapo ulitazama ukaona kwa kweli wewe huwezi barikiwa na mtu yoyote hakuna mtu ambaye anaweza kukupa kitu ujua kwamba utaridhishwa na utabarikiwa leo ni siku ya ajabu Difun, tumejifunza mambo ya uridhi na nikimaliza wacha nimalizie na hili neno neno linasema hivi madhayo tano tano ni neno ambalo tunalijua sana nasema heri wenye upole maana hao watairidhi nchi wewe kuwa mpole kuna mambo mazuri mazuri katika ulimwengu huu utaweza kuridhi ambao a watu hawezi atanunua kwa pesa aijalishi matajiri hawezipata lakini wewe kwa upole wako mungu atakuridhisha haya mambo ambayo yanaridhiwa na watu ambao ni wapole kisha anasema hivi wa galatia tatu ishirini na tisa na kama ninyi ni wakristo basi mmekuwa uzao wa ibrahimu na waridhi sawa sawa na ahadi kwa hivyo wewe ikiwa wewe una, una, wewe ni mtoto wa mungu na wewe ni, wewe ni wakristo hujue ya kwamba wewe ni uzao wa ibrahimu ahadi yote ambayo tumeahidiwa ibrahimu ameahidiwa hujue hiyo ahadi ni yako chukua nyakua ni yako kwa sababu wewe tu niweze kuishi maisha ambayo ni matakatifu maisha ambayo ni ya utiifu na bwana atakubariki nimemaliza na zaburi mbili nane uniombe nami nitakupa mataifa kuwa uridhi wako na miisho ya dunia kuwa milki yako ikiwa unataka kuridhi mambo ya ajabu ya ajabu mazuri mazuri wewe bwana amesema uombe uombe uitishe nchi kuwa mtu wa kuombea mataifa sio tu kujiombea wewe kuombea shida zako ombea mataifa watu waweze kumjua mungu waweze kumjua yesu kristu na kumpokea kuwa mwokozi wa maisha yao na utabarikiwa utabarikiwa mno bwana akubariki sana nashukuru nyote kwa wote ambao mmeweza kuingia kwenye huu mtandao mbarikiwe sana najua tutapata nafasi nzuri ya kuweza kuonana macho kwa macho ingia kwenye mtandao wetu wa waorg utabarikiwa kwa sababu tuna, tuna vipindi mbalimbali tumeviweka mbali pale unaweza kusikiza na unaweza kutazama na utabarikiwa asanteni nyote asanteni fundi wa mitambo wote ambao mmekuwa mkisimama nami kakajee bwana akubariki mno na wewe pia james uh, wewe nawe ambaye ume, umenisaidia sana kuwa wakunisaidia sana eh, katika hii kazi uh, nashukuru sana jef kwa sababu umekuwa sana pia wakujitolea tuweze kuandaa hii kazi bwana wabariki na hata mnenaji wetu wa siku ya leo mtumishi um, wa mungu bk bwana akubariki mnaweza pia kutazama kipindi chetu cha kiingereza ambacho kimekuwa pale awali bwana awabariki sana na namshukuru sana wote tuzidi uh, kuinuana na pia kuombeana na bwana akawabariki asanteni